chini pia vile vile Kitimbani kwa polo polo atafuta mate Kitimbani chezea visivyo oh na dunda agresha mara pili Tyson Tyson Otieno Tyson Otieno free pembeni kwa kiwekeza Curtis anajaribu kuingia yupo chini Daniel Otieno chini jina lake Curtis Wekesa piga pembeni kule kulia alificha kweli kweli Curtis Wekesa arudisha mchezoni vijana wa Mathare United Saba Julius Tyson sasa anaitra mguu kushoto kule nafasi sukumu namna gani anaamua nini kodi penalty Francina Hamale atajikomua Omar Zamu Adisa anagereza tu Tyson Otieno Tyson Otieno alitumia mbinu ya